bro. Umesikia kule US kwa jamaa alichenjiwa heart. Akaikuwa ya nguruwe. Akokufa. Ai, alichenjiwa. Ai. Aje sasa. Nakambia ukweli. Ah, hiyo story naye misi. Ai, majama. Mkwaje? Guza hapo. Ai, hata mniambii na kari ilueni leo. Alichenjiwa nakwambia. Eh? Cheki. Nimesikia mkisema hati kuna ati jamaa alichenjiwa heart. Hiyo ni ukweli. Hiyo ni ukweli mnasema. Wacha niwaambie. Hata mimi nilisikiza news, nikasikia bado kuna unajua venye wazungu wanakuanga na mapesa, wazungu wanapenda kukaa, alafu wanapenda kukaa maisha ingine fani. Lakini unasikia huyo mzungu alikuwa anasema aje, anataka apeleke kwa hospitali, atobolewe tushimo na huko afanyiwe surgery, atobolewe tushimo tuwili na huko nyuma, awekwe macho ingine. Yaani akuanga na macho ingine, unaona kama venye gari la kuanga na taa za mbele na za nyuma. Sasa yeye anataka kuanga na macho ya mbele na ya nyuma. Sasa unajua mnataka kuona kama ni uongo lakini si uongo. Unajua mnaona story zangu ati ni za uongo. Eh? Sasa anataka afanyange hivi. Unaona like for example anatambia hivi. Alafu unamuita na huko nyuma. Unamuita, "Oya KK, yage huko ati hivi." Anaanza kurudi nyuma hivi na anakuona. Anakwambia, "Wewe, nakuona." Sasa kitu nataka kusema. Buda yetu toka hapo. Eh, mimi naongea sasa. Mimi naongea. Bani mtoka hapo. Wewe toka hapo. Cheki. Cheki mbona kama ni uongo. Sawa.